Ανέ ανιέ. Άρε ύπτου. Ω, αίνει τότε. Αναότινε με τίνα. Μη με την αγορανή. Σόδι λέει μάταμ κουβάει να πάει. Wananchi wa Bomet tu wamesema wako na imani na yeye. Na vijana wako na haki kuomba kura. As long as you are above 18, you have a right to contest any seat in this party. Imana na mama. So don't look at her in terms of her age. Look at her in terms of her spirit. She has got the spirit to fight on. Na kijana moja alikimbia huko Eldoret, anaitwa Kipchoge, akasema no human is limited. No human is limited. Amwagana lagike tarsugule lagike tare gogobege. Oba tare tare te. Botogi iwe gache sibogirita. Botogi iwe tegbara na botogi tare two three and seven three bara koso acha e. Botogi tare ni apa sugule je kilet. Agi tilwa na iwe mugango kuoni. Koma sasa o kini nge majeri togi nte ungimnye kisya. Ana na kisya. Agi mpwege. Agi sabigere line. Kocha ata chande. Agi te sugule jo sama la baga ju ko magma kalaba na wurele magma chou bagus. Everybody has a right in this republic and article 10 of the constitution in asema kuna ubagus. Hatutaki ubagus yote. Kwa hivyo madam, tutakusupport na asante vijana kwa kumpatia yeye mafuta ama namna gani? Oh, waya kanda jajuga. I'm going to go to the hospital. Mandazi actually in futan. Mandazi, we won. Aho yangu wasi kuipi to kego ni tini sendio. Na tena yeye ako hospitali sawa kwa nipatazi. A 5,000 chapa mchimua kemei. Amatugaria. Aya kwa wano.
but kala unu at konu 5,000. Baba mo achi 5,000. Baba mo nagade batwaria. Ele mo tele. Achi five. Sulia. Wewe enda na ishima ya. Is an example of the powerful spirit which the youth can emulate. That you can attain any seat provided you have got the right drive. When she told me, I was in her home. Ilikuwa nimekuja kunywa chai kwake. Akaniambia she's fighting for, she's going to ask for women. And she was having us tea. I can hear she's going for women. And ask her about MCA. The brother can hear MCA. The brother. Later on, the brother told me he is not very eloquent in speaking. It's Toto who can speak. And I said, because he has social media. Social media. And these are learned young children. So we support you. And we want to support the youth of this republic. Tunataka sema, tunataka amani kwa hii uchaguzi. We want peace, we want to finish elections and continue with work as Kenyans. Hatutaki vita wakati huu. Na mimi naomba wenzangu, wanasiasa, tafadhali tusipiganishe wa Kenya, moving forward. Let us move in peace, let us finish the elections peacefully and move forward. And whoever gets elected, tunakubali kila mahali. Sindio? And all parties are equal. Haba Bomet, we have said, tuko mix and? Mix and? Mix and? Mix and? Hey, hatu kwa nguvu. Hatu kwa nguvu kwa hiyo. Hatu kwa nguvu. Hatu kwa nguvu. Mata mbane. Abakiane. So, we will be signing agreement with for Kenya Kwanza. Lakini the difference, tofauti yetu na wale wengine,
sisi hatusemi tunataka zoni. Tuna, sisi tunapigania vitu tu na tunapatia William Ruto. Kabisa. Lakini sio kama vile Kenya wengine huko Kakamega wanasema ati hatutaki kuona UDA hapa, sisi hapa ni Ford Kenya. Sijua hapa ni wapi. Sisi tumesema sisi tunachanganyana because we are all brothers and sisters. Kimia. Uamuzi ni ya wananchi. Mukiamua UDA ni huyu, sawa. Mukisema mashinani, sawa. Mukisema ile, sawa. And I want to tell you, we will be attending all the rallies. Sindio? Hey, Kenya Kwanza tunafanya pamoja. Kama iko UDA anacelebrate, mashinani iko. Kama iko mashinani anacelebrate, UDA wako. Wananchi ndio wanapiga kura. Kabisa. And you get the best from all sides. Yes. Isn't that what we are looking for? For purposes of the strike, we will do that. Option A, ametupatia 2000. Kwa wale Wacha tusikize Toto aseme neno. Awe,